إنما الأعمال بالنيات. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tukiwa katika majlis ya leo tunaendelea na somo la hadith katika kitabu cha Riyadu Salihin. Ilikuwa tumeanza wiki iliyopita katika mlango ambao ameweka Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu hiki kwa anwani babu an-nafaqa 'ala al-'iyal, mlango kuhusiana na nafaka juu ya 'iyal. Na tulieleza katika kikao kilichopita cha hadithi kwamba maana ya iyal katika lugha ya Kiarabu ni watu wa nyumbani ambao yule anayewasimamia anawajibika kuwasimamia katika matumizi, hususan watoto na mke na kadhalika wazazi wawili. Hawa ndio wanaoingia katika lafzi ya iyal katika tamko hili la Kiarabu. Na tulikwisha kueleza tamko hili iyal ni jam'u, na tokamana na mufrad yake ayil. Na tamko hili maana yake ni kuwasimamia watu wa nyumbani katika mahitaji yao. Tukaeleza kwamba ili tuweze kufahamu hizi aya ambazo amezipanga Imam Nawawi katika kitabu chake, na kadhalika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo amezijumuisha katika mlango huu, inabidi tufafanue mlango huu kupitia kwa mfumo ambao au nukta ambayo tulieleza itakaweza kutubainishia masala haya kwa wazi zaidi. Nukta yenyewe ni kwamba unapoangalia zile nusus za Qur'an na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuja kugundua kwamba hizi nusus zote zinaangukia katika natija moja, na natija yenyewe ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika aya za Qur'ani zina thibitisha ulazima na uwajibu wa nafaka juu ya iyal, ambao ni mke na watoto. Sasa jambo ambalo tumefaidika nalo na tumetaja katika kikao kilichopita ni kwamba taakid, ili kutilia mkazo kwamba nafaka juu ya ahli mke na watoto ni jambo ambalo limehimizwa mno katika sheria, limetiwa mkazo na taakidi katika dini ya Kiislamu, kukatumika uslubu tatu ili ujumbe huu ufike katika fahamu ya Muislamu, ili risala hii ya sheria ya Kiislamu tuweze kuielewa kwa usahali na kwa ufasaha zaidi. Uslubu wa kwanza uliotumika ni uslubu al-amri, yani zimekuja amri za Qur'an kuthibitisha ya kwamba nafaka juu ya iyal ni lazima. Uslubu wa pili uliotumika katika sheria ni uslubu al-wa'd wal-mukafaa, uslubu wa kuahidi na kumuahidi thawabu na ajr, ujira mkubwa na thawabu kutoka kwa Allah subhana jalla jalalu kwa yule atakayesimamia jukumu lake la kutoa nafaka. Na uslubu wa tatu ni uslubu alwa'd wa takhwif, uslubu alwa'id wa takhwif, uslubu wa kutishia ya kwamba iwapo Muislamu hatozingatia haya mafundisho ya Kiislamu, iwapo Muislamu atapuuzilia mbali hizi sheria za Allah subhana na mtume wake juu ya swala hili la nafaka, basi naye ajitayarishe kwamba mbele ya Allah jalla jalalu atakwenda kuhesabiwa. Hizi ndio sulubu tatu ambazo zimekuja katika sheria na zote amezitaja Imam Nawawi katika mlango huu. Tukaanza kuelezea na kusimulia sulubu wa kwanza ambao ni uslubu al-amri, na tulikuta kwamba uslubu huu ulikuja zaidi katika Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza katika surati al-Baqara, wa ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf,
tukaeleza kwamba hii ala inapokuja katika lugha ya Kiarabu inajulisha kwamba kitu fulani ni lazima na ulazima wake unakuwa juu ya yule almajruri bi ala. Kutiba alaykum as-siyam, kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo inapotumika harfu jarri ya ala katika lugha ya Kiarabu inakuja kuleta maana ya kwamba lile linalozungumzwa katika ibara hiyo ni jambo la lazima, na ulazima wake unamwangukia yule ambaye ameingia katika majurur bi ala. Ndio katika hii aya ikasema wa ala almauludi lahu, na juu ya yule ambaye yule mtoto amezaliwa ni wake, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, anawajibika kumsimamia yule mtoto pamoja na mamake juu ya riziki na juu ya mavazi. Haya ni mambo mawili ambayo yanaingia katika jumla ya nafakat. Kadhalika aya nyingine ya Allah subhanahu, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wajhu dalala katika aya hii tukaeleza, yani namna ya kwamba aya hii ni dalili, ni kwamba imeingia lam aljazima, lam ambayo imebeba sukun. Alamu aljazima katika lugha ya Kiarabu, ilmu ya nahwu, inapokuja kushikana na fi'lu mudhari, ile fi'lu mudhari inakuwa majzumun bilam. Alam aljazima, hii lam aljazima ambayo katika lugha ya Kiarabu, lugha ya nahwu ni lam aljazima, lakini ulama wa usul, usul alfiqhi, wanaitambua hii lam kwamba ni lamul amri, na alama yake ni kwamba yadkhulu ala alfi'l almudhari, inaingia katika fi'l mudhari. Thumma liqdu tafathahum wal yufu nudhurahum wal yatawafu bil bayt alatiq. Hizi lam tatu zote ni lamat alamr, ni lamu za amri, kwa sababu zimeingia katika fi'l mudhari na zikaleta jazmi katika fi'l mudhari, ikawa ile fi'l mudhari inayofuata majzumun bi lam al-amri. Thumma liqdu tafathahum, ndio maana msomaji anapokuja kusoma aya hii lazima ahakikishe kwamba hii lam ameiwekea sakna badala ya kasra. Usipochunga unaweza ukaika kasra katika hii lam, ukaitoa katika maana ya amri ikaenda katika maana nyingine ambayo ni ta'lil. Kwa hivyo aya hii maana yake ni kwamba nafaka ni wajibu kwa yule ambaye amepewa majukumu ya usimamizi wa familia, ambaye ni mume, ambaye ni baba na kadhalika. Uslubu wa pili, haya tumekusha kuyataja katika darasa iliyopita. Uslubu wa pili ambao tutautaja leo kuendelea mbele ni uslubu alwa'id wa takhwif, ni uslubu wa kutishia na kutoa tahadhari ya kwamba kuna hisabu na adhabu inamgoja Muislamu iwapo hatotimiza haya majukumu aliyowekewa na sheria. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametaja Imam Nawawi katika kitabu chake hadithi nambari 294, hadithi ambayo amepokea Imam Abu Daud fi sunani min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kafa bil mar'i ithman an yudhayya man yaqut. Hii ndio lafzi aliyotanguliza Imam Nawawi. Alafu akataja lafzi nyingine kwa riwaya nyingine ya hadithi hii, wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine ya Imam Muslim, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal kafa bil mar'i ithman an yahbisa amman amman yamliku quta. Maana ya hadithi hizi mbili zote ni moja, lakini lafzi zimetofautiana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lafzi ya kwanza ya Abu Daud kutoka kwa hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafa bil mar'i ithman, inatosheleza kuwa ni dhambi kwa mtu. Almar ni mtu, na ghaliban tamko hili linaweza kwenda kwa mume, linaweza kwenda kwa mke kadhalika. Kwa hivyo inatosheleza kuwa ni dhambi kwa mtu, dhambi ithman, an yudhayya man yaqut,
kupoteza, kutupilia mbali, kupuuza jukumu la yule ambaye anawajibika kumsimamia katika mahitaji yake. Inatosheleza kuwa ni dhambi kwa mtu kupuuza ile mbali na kutupa jukumu ambalo, jukumu la yule ambaye amewajibika kumsimamia katika mahitaji. Riwaya ya Muslim ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i ithman, kama vile mwanzo, inatosha kwa mtu kwamba kuwa ni dhambi, an yahbisa amman yamliku quta, azuie mali yake kwa yule ambaye anawajibika kumsimamia kwa mali ile. Kwamba Muislamu ana mali, ana riziki ambayo Allah azza wa jalla amemtunuku nayo, kile kiwango ambacho Allah amemjalia kuwa nacho, kiwe ni kingi au ni kidogo. Halafu mtu huyu akizuie kile ambacho amepewa na Allah subhana kwa yule ambaye anamiliki au anawajibika, anapaswa kisheria kumsimamia katika mahitaji, basi hilo linatosha kuwa ni dhambi. Wanazuoni wa sharia wanatuambia hadithi hii kwa riwaya hizi mbili zinasimamisha hukumu ambayo haina utata wowote ndani yake. Haina utata wowote ndani yake. Na hukumu yenyewe ni kwamba man imtana'a min al-infaq ala man tajibu alayhi nafaqatu, yule ambaye atakaye zuia, atakaye kataa kusimamia mahitaji na jukumu la nafaka kwa yule anayewajibika kumsimamia, mke wake na watoto, fahuwa, basi mtu huyo athimun, anapata madhambi, asi lillahi wa rasuli, na huyo ni asi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hii ndio hukumu ambayo imejengwa juu ya hadithi hii, inatokamana na hadithi hii. Aina utata wote hukumu hii kwamba Muislamu yoyote yule, mume au baba ambaye ana mke na watoto, au baba ambaye ana watoto anawasimamia, alafu watoto wale anao aliyewazaa mwenyewe kihalali kisheria, ana na mke ambaye amemooa kihalali kisheria, alafu asimsimamie yule mke juu ya mahitaji yake, asiwasimamie wale watoto juu ya mahitaji yao, wakati ambao anacho kile ambacho kinamwezesha kuwasimamia, mtu huyo ni asi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni athimun, anapata madhambi muda wote ule ambao anaendelea kuzuia haki ya hawa ambao anawajibika kuwasimamia. Akizuia nafaka kwa mwaka mmoja, huyo ni athim limundati am, anapata madhambi muda wote ule, miaka miwili. Sasa kuna watu wanakwenda mpaka miaka kumi. Miaka kumi wa huwa asi lillahi subhana jalla jalalu, wa asi li amri nabiyi sallallahu alayhi wasallam, na amekeuka amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo huu ni uslubu wa tahadhari kubwa sana, umekuja ala lisani nabiyi sallallahu alayhi wasallam. Ni sharia ametuletea mtume Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alayhi, kwamba Muislamu lao ataingia katika kosa hili, basi hukumu yake ndio hiyo. Wewe ni tahadhari kubwa. Na haikuwa hivyo isipokuwa kwamba swala la nafaka, kusimamia katika matumizi na mahitaji, katika sheria ya Kiislamu ni swala zito sana, ni swala kubwa, si swala la sahali, si swala la kulichukulia kwa mzaha au kwa usahali au kwa wepesi, ukaliona ni swala la kawaida tu hivi katu. Kupitia kwa maneno haya ambayo tumesikia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ni swala zito. Ndio maana as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, maswala kama haya walikuwa wakiyachukulia kwa uzito mkubwa. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim waliyachukulia kwa uzito maswala haya, maswala ya nafaqat ala azwajihim, nafaqat ala iyalihim, ala auladihim wa banatihim, nafaka juu ya wake zao, watoto wao, mabanati zao, walikuwa wakiyachukulia kwa uzito mkubwa. Kadhalika at-tabi'un bi ihsan wa tabi'ihim bi ihsan, wananukulu wanazuoni katika vitabu vya athar
mfano kama vile Ikrima tabi'i mwanafunzi mkubwa wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kana yusafir yaqta masafatin shasi'a, huyo alikuwa nakata masafa makubwa sana, anatembea safari kubwa min biladil haramain makkah wal madina. Alipokuweko yeye na Ibn Abbas mwalimu wake, alikuwa anatoka huko anakwenda zake mpaka Khurasan, anatoka Haramain anakwenda mpaka Samarkand, miji iliyoko mbali sana, mamia ya kilomita kama sio maelfu. Akionekana huko anaulizwa, maladhi jaa bika ya Ikrima, kitu gani kimekuleta ewe Ikrima, kama alivyomuuliza Ibn Abi Rawat, maladhi jaa bika ya Ikrima watarakta bilada alharamain, umeacha mji wa Haramain, mji wa fadla, mji wa ilmu, walioko masahaba huko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliobeba ilmu ya Mtume salawatu rabbi wa salamu alaihi, na wanamfahamu kwamba huyu ni mwanafunzi mkubwa wa Ibn Abbas. Maladhi jaa bika ila Khurasan, umekuja mpaka Khurasan, umekuja mpaka Samarkand, miji ya mbali. Anajibu Ikrima radhiyallahu rahmatullahi ta'ala alayhi, asema as'a ala banati, sentence moja tu peke yake, kilichonitoa mimi Haramaini mpaka huku nimekuja kutafuta riziki ya watoto wangu wa kike. Biashara imemtoa kutoka Haramain akenda mpaka Samarkand, akenda mpaka Khurasan, ananangana ili atafute riziki ya halali kwa watoto wake wa kike banati. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, vivi ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu, nanangana shughuli yote ile, hata ikaonekana mbele ya watu kwamba ni shughuli duni, usione haya kuifanya ile shughuli, wala usione unyonge wa aina yote kufanya ile shughuli, iwe itakayokuwa ile shughuli, maadamu ni shughuli ambayo inakupatia riziki ya halali ya ahli yako na watoto. Hadha alladhi yuriduhu Allah subhanahu jalla jalala, sio tafutia riziki ya haram hata ikiwa ni nyingi, ina maafa, ina balaa kubwa, ina masuulia makubwa unakuja nayo mbele Allah subhanahu jalla jalala. Unawalisha watu wako haram, riziki ambayo haina baraka ndani yake mbele ya Allah jalla jalala. Kwa hivyo yoyote ile itakayokuwa, wa in qalla, hata ikiwa ni kidogo, hata ikawa ni kazi duni, ifanye ile kazi, hata kama ni kusafiri kama walivyosafiri hivi hawa tabi'in na sahabatu rasulillah, kwenda kutafuta riziki ya watu wao, tafuta riziki ya watoto wao. Na huyu ni mwanafunzi talib ilm, alim mkubwa wa tafsir. Leo ukisoma katika ilmu tafsir ni vigumu kusoma katika tafasiri ya salaf usiseme qala Ikrima, uweze kupita aya mbili tatu za Qur'ani katika tafsiri bila ya kunukulu tafsiri ya Ikrima. Inaweza kuwa ni tafsiri kutoka kwake mwenyewe au tafsiri anayonukulu kutoka kwa mwalimu wake Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Na hii ni kuonesha ikhwani kwamba hawa salafu salih walifahamu swala hili kwa ufahamu mzito, walijua masuulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mambo kama haya. Kwa hivyo isipatikaniwe leo watu waislamu kina baba na waume ambao watayachukulia masuala haya kwa wepesi. Mume akajaliwa mke na watoto, alafu akatupilia mbali masuulia haya kwa sababu moja au nyingine. Kwa hivyo huu ndio uslubu akautumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uslubu alwaid wa takhwif. Na ikiwa Muislamu hajatosheka na kutishika na maneno mazito kama haya, basi sijui anangoja tena maneno gani mengine yamtishie. Lakini kwa Muislamu aliye na imani, maneno haya yanamtosha kwamba kuacha masuulia haya ni madhambi mbele ya Allah subhanahu, na anakuwa ni asin lillahi jalla jalalu. Uslubu mwingine ameutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwisho ni uslubu alwa'di walmukafaa, uslubu wa tahfiz, uslubu wa kumuhimiza Muislamu. Wakati mwingine jambo linakuwa ni la wajibu, lakini juu yake
kukaja nususi za kuonesha kwamba jambo hili linahimizwa watu kulifanya pamoja na kwamba ni wajibu muislamu kulifanya. Kwa mfano, siyam tunaoifunga Ramadhan ni wajibu, lakini tunasoma katika nususi nyingi sana za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotueleza thawabu kubwa kubwa za mwenye kufunga mbele ya Allah jalla jalalu, illa saum fa innahu li wa ana ajzibi. Kullu amali ibn adama lahu, amali yote anayofanya mwanadamu ni yake isipokuwa siyam. Fa innahu li, ni ibada ya pekee ambayo Allah azza wa jalla akaiegemeza kwake. Hakuna ibada nyingine Allah ameegemeza kwake ila siyam. Si sala, si zaka, si hija, si umra, si qiraatul Qur'an, amna, ila siyam. Akasema fa innahu li, siyam ni ya Allah jalla jalalu. Ndio maana akasema wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitakaoilipa siyam. Haya maneno yamekuja pamoja na kwamba siyam ni wajib, kutiba alaykum siyam, ili muislamu apate kupata tahfiz, awe na moyo pindi anapofunga ajue kwamba kuna ajiri na thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kando na kutekeleza wajibu aliowajibika nao katika sheria. Hivyo hivyo swala, hivyo hivyo hija, hivyo hivyo umra na kadhalika. Tunasoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua kwamba hija ni lazima. Walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man hajja falam yarfuth walam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummu. Yule atakayekwenda hija asifanye haya mambo aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya ufasiki, mambo ya upuzi, mambo ya kijinga jinga, asiyafanye katika haji, basi anarudi nyumbani kayaumi waladatu ummu, kama siku aliyozaliwa, bimaana ana dhambi. Maana ndio yule mtoto anapozaliwa kurasa zake ni nyeupe, hazina chochote, ndivyo anavirudi yule aliyefanya hija. Haya maneno yanasemwa juu ya hija ambayo ni wajib fardh ala almuslim. Huu uslubu unaitwa uslubu altahfiz, uslubu alwa'd, uslubu almukafaa. Unahimizwa pamoja na kwamba ni lazima, lakini unahimizwa ufanye kwa sababu ya kujitengezea hisabu yako iwe nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika uslubu altahfiz na uslubu alwa'di walmukafaati, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika aya za Qur'ani zimekuja kadha wa kadha katika uslubu huu. Tutapita katika uslubu huu kupitia kwa anwani au nukta moja baada ya nyingine. Nukta ya kwanza chini ya uslubu huu ni kwamba almunfiqu ala iyalihi maajur. Nukta ya kwanza katika kuhimiza muislamu katika kusimamia majukumu yake ya infaq juu ya mkewe na watoto ni kwamba almunfiq ala iyalihi maajur, mwenye kusimamia jukumu lake la nafaka juu ya watoto wake na ahli yake na mkewe, maajurun, huyo analipwa ajri, analipwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuelewe nukta hii pamoja na ulazima kwamba ni lazima, na wakati huo huo unapotekeleza ile lazima unalipwa thawabu, kama tulivyopiga mifano ya siyam na mifano ya hija na mengineyo. Dalili yake hadith ya Sa'd bin Abi Waqqas. Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, tunajua kisa chake na mazungumzo yake yaliyojiri baina yake na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alipokuwa mji wa Makka, akiwa Sa'd bin Abi Waqqas kama ambaye tayari ashaona ishara za kwamba iwenda kuondoka duniani. Kukajiri baina yake na Mtume alayhi salatu wa salam hiwar, mazungumzo baina ya watu wawili. Miongoni mwa haya mazungumzo yakawa ni mazungumzo juu ya nafaka. Sa'd bin Abi Waqqas akamweleza Mtume alayhi salatu wa salam kwamba mimi ni mtu na mali nyingi, wa ana rajulun dhu mali, mimi ni mtu na mali nyingi ya Rasulullah, afa atasaddaqu bimali kulli au bijami'i mali, je, unanipa ruhusa ya Rasulullah nitoe sadaqa, wakfu mali yangu yote?
Mtume sala salam akamwambia la. Mazungumzo yakaendelea. Sasa Saad bin Abi Waqas akaanza kumtajia sehemu ya mali, akamwambia nisfi hii, Mtume akamwambia la. Hivyo hivyo akaja mpaka katika thuluth. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia athuluth, toa katika mali yako sadaqa kwa njia ya wakfu, lakini mwisho iwe ni thuluth. Kisha mwisho akamwambia Saad bin Abi Waqas, Mtume alayhi salatu wasalam amwambia Saad bin Abi Waqas, na hii ndio mahali shahidi. Hii hadithi ina faida nyingi kwa wanazuoni fuqaha, na miongoni mwa faida ni kwamba ndio hadithi ambayo imejenga hukumu ya masala ya wakfu katika Uislamu, kwamba Muislamu anapoweka, anapojiwekea wakfu au wasia, unapotoa wasia katika mali yako, kwamba ukiondoka duniani unataka sehemu fulani ya mali yako kwamba iwe ni wasia, iende kwa mtu fulani, iende kwa sehemu fulani, iende kwa msikiti fulani, madrasa na kadhalika, basi ule wasia una kiwango, na kiwango chake cha juu kabisa ni thuluth, isizidi hapo. Adalilu ala dhalik hadithi ya Saad bin Abi Waqas, kutokana na yale mazungumzo yaliyotokea baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyuma kuna maelezo marefu na nimeyakata kata kwa sababu ya wakati, kwamba Saad bin Abi Waqas alikuwa shamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi ya Rasulullah anayenirithi ni binti moja peke yake ile naye. Kisha ndio baadaye akamueleza maneno haya. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Saad bin Abi Waqas, na hapa ndio mahali shahidi sasa, amwambia innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi fimraatik. Ewe Saad, innaka lan tunfiqa nafaqa, hakika hakuna nafaka yoyote ambayo utakayoitoa. Nafaka anayokusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nafaka ya lazima. Maana dalili yake ni kwamba Saad bin Abi Waqas amekwisha kumtaja binti yake, na binti kwa baba ni miongoni mwa watu ambao wanayowajibika baba mzazi kumsimamia katika nafaka, kadhalika watoto kwa jumla. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amwambia Saad, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, nafaka ambayo wewe unataka kupitia kwa nafaka ile radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, unataka thawabu, yani unaitoa ile nafaka kwa ajili ya Allah jalla jalalu subhana, sio kwa ajili ya jambo lingine lolote, si kwa ajili ya ria, wala si kwa ajili ya kuridhisha mtu, wala si kwa ajili ya kumuonesha mtu au watu wajue na wasikie na kadhalika. La, wewe unafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyekuamrisha utoe nafaka. Ukifanya hivyo, illa ujirta biha, ujue Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa ajira. Hatta ma taj'alahu fi fimraatik, hata kile ambacho ewe Saad unachokitoa kikenda katika kinwa, mdomo wa mkeo, riziki anayokula mkeo, kenda mbio ukatafuta riziki, ukaleta chakula nyumbani, mkeo akapika mukala wewe na mkeo, ile riziki mkeo anayotia mdomoni, kadhalika unalipa thawabu. Almunfiq ala ayalihi maajur, mwenye kutoa nafaka juu ya watoto wake, kando na kwamba unatekeleza wajibu, unalipa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila tonge ambalo mkeo anakula cha chakula ya riziki ya halali, wewe mume uliyoleta nyumbani, wewe baba uliyoleta nyumbani, akala mkeo na watoto wako, kila riziki inayoingia katika mdomo wao, wewe unapata thawabu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, hata kile unachokiweka fi katika fi, hii ni lugha ya Kiarabu, fi ni mdomo, na fi ya kwanza ni harfu jar, hata unachokiweka katika mdomo wa mkeo, yani riziki, na hii ni balagha kubwa ya kuonesha kwamba juhudi anayoifanya mume na baba katika kutafuta riziki, wanalipwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine ni hadithi ya Ummu Salama. Katika hii nukta, hadithi ya Ummu Salama, na hizi hadithi mbili zote mutafakun alayhi. Ummu Salama
amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal li ajrun ya Rasulullah, je mimi nitakuwa nina ajri? Fi bani Abi Salama, katika watoto wa Abi Salama. Abi Salama ni sahabi wa Mtume aliyekuwa mumewe kabla hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alikuwa shazaa naye watoto. Sasa muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal li fi bani Abi Salama ajrun in anfaqtu alaihim? Ya Rasulullah, je mimi nitakuwa nitalipwa thawabu na ajri juu ya watoto wa Bani Salama lao nitawasimamia katika nafaka? Lao nikisema kwamba nawapa katika nafaka hawa watoto wa Bani Abi Salama niliozaa nao kutoka kwa Bani Abu Salama, je nikiwapa katika nafaka nitalipwa thawabu na ajri ya Rasulullah? Kisha akatoa maelezo kidogo katika kuelezea kwamba roho yake Ummu Salama haimpi kumwacha wale watoto bila nafaka. Ndio maana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walastu bitarikatihim hakadha wa hakadha wa hum baniya, na mimi siwezi kuacha watoto hawa hivi hivi tu. Katika maana nyingine wanazuoni wa hadithi wanasema, yani kama kwamba niwaache niwaone wanahangaika, siwezi kuacha kuona wanahangaika watoto hawa wakati najua kwamba ni watoto wangu. Sasa nikiwasimamia ya Rasulullah katika nafaka kutokana na huruma yangu mimi kama mama juu ya hawa watoto, je nitalipwa thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kumwambia, naam laki ajrun in anfaqti alaihim, ewe Ummu Salama, naam utalipwa thawabu lao utawasimamia katika nafaka. Mama akiwasimamia watoto wake katika nafaka, akiwatolea watoto wake nafaka na matumizi na mahitaji, hata mama naye pia analipa thawabu, si baba peke yake. Faida hiyo tunaitoa katika ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baba akisimamia katika nafaka na ni wajibu wake, analipa thawabu. Hata mama naye akasema, hata mimi pia hebu nitoe mchango wangu juu ya watoto wangu, alipwa pia na yeye thawabu na ajri. Nukta hii labda kidogo pia niifafanue na nifungue kifikhi ili pate kuwa wazi madamu tumeitaja, ili tutoke na faida kamili juu ya masala haya. Masala ya nafaqatul ummi ala iyaliha au ala auladiha, nafaka ya mama juu ya watoto wake, hal hiya wajiba am ghairi wajiba, je ni lazima au si lazima? Jawabu kupitia kwa maelezo ya wanazuoni wa fiqhi wanasema, la tajibu an-nafaqa ala al-umm, nafaqatul ummi ala iyaliha illa inda tawaffuri thalathati shurut, nafaka kwa mama juu ya watoto wake si lazima. Mama anatoa nafaka kutokana na huruma, kutokana na mapenzi yake, kutokana na ile kwamba yeye ndiye mama wa wale watoto. Sasa roho yake haimpi kwamba ikiwa anacho na yeye pia wasaidie wale watoto. Haiwi lazima ile nafaka juu ya mama, isipokuwa palaposimama masharti matatu. Sharti la kwanza, inda adami wujudi al-abi au inda wujudihi maa i'sari, ni kwamba iwe baba hayuko. Ili sharti la kwanza, baba akiwa hayuko amefariki, au yupo lakini maa i'sari, yupo lakini hana uwezo wa kusimamia watoto katika nafaka, amestaafu katika ajira aliyokuwa nayo akifanya na akawa hana akiba yote, amefutwa kazi katika ile kazi aliyokuwa akifanya, lakini bado yuko katika hali ya kuhangaika atafuta hapa na pale, lakini bado mambo hayajasimama. Fahuwa sahibu ihsar muhsir,
huyu ni mtu ambaye ana uzito. Hili sharti la kwanza. Sharti la pili, an yakuna inda al-ummi malan zaidan ala nafakati ihtiyajiha. Iwe yule mama ana mali ambayo imezidi mahitaji yake ya maisha ya kawaida. Sharti la pili. Sharti la tatu, an yakuna al-auladu fuqara'an. Wale watoto wawe ni mafakiri maskini. Haya masharti matatu yakishakuwa yamesimama, basi nafaka sasa inakuwa ni wajibu kwa mama. Mama akiwa mali anayo, uwezo anao zaidi ya yale mahitaji yake, na baba hana uwezo, baba amefariki hayuko, na watoto ni wadogo, hawajafika umri wa kuweza kwenda kutafuta riziki wao wenyewe, na mafakiri ni maskini, fi hadhihi alhala tajibu an-nafaqa ala al-umm, mama anawajibika hapa nafaka juu yake. Mama asiseme hapa nafaka juu ya baba, hii mali yangu mimi, ni baba ndio anawajibika. Kwa hivyo amwambie yule baba ambaye hana uwezo, amwambie nenda ukastafute kule kiziliko, hata kama anakwenda kuiba. Mama amwambia mume wake maneno haya, haya maneno ya batil, ma ya sahih. Baba akiwa katika ihsar na mama uwezo anao, itakuwa ni mama aina gani ambaye atasema mimi siwalishi watoto wangu na yeye uwezo anao? Bali sharia inasema nafaka fi hadhi alhala wajibu. Lakini ikiwa baba yuko hai, ikisema yuko hai, maana yake ni kwamba haijalishi yule baba yuko katika ndoa au hayuko katika ndoa. Na haya ni katika mambo yanatokea sana katika maisha, makosa yanatokea katika maisha, baba akishamwacha yule bibi na kuna watoto wamezaliwa, basi yule baba hataki tena kujua mambo yote na umusu yule mama, hata wale watoto wake pia. Wa hadha khata'un 'azim, ili ni kosa kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mama umemwacha, naam, je, wale watoto pia umewaacha? Wale watoto pia umewapa talaka? Watoto wako pia talaka, wale watoto ni wako, na wajibu wako juu yao unaendelea vile vile kama baba, wala haujasimama hata siku moja kwa ajili ya ile talaka. Talaka ni mahusiano yako wewe na mama peke yake. Amma al-aulad fala alaqata lahum bihadha at-talaq, watoto hawana alaka na hii talaka. Ukifa wanakurithi, una pa kukimbia, ni watoto wako umewazaa. Na nafaka ni wajib juu yako wewe kama baba. Kwa hivyo ikiwa baba yuko na uwezo anao, fi hadhi alhala yasqutu alwujub, ule wajibu unaanguka kwa mama, sasa inakuwa ni jais. Mama akitaka kipenda mwenyewe kuwasimamia watoto, anawasimamia, anawapa nafaka na anapata thawabu. Kwa ushahidi wa hii hadithi ya Ummu Salama radhiallahu anha fi sahihaini Bukhari wa Muslim. Nukta ya pili katika uslub wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika amehimiza mwenye kutoa nafaka, amehimiza baba au mume atoe nafaka ambayo ni lazima, lakini sasa Mtume anahimiza katika njia ya tahfiz na anakuambia kwamba kuna ajiri na thawabu. Nukta nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupitia kwa hadithi zake ni nukta ya kwamba al-infaqu ala al-iyal lahu ajrun adhim, au ukipenda utasema a'zamu ajran wa afdalu inda Allah. Kusimamia nafaka juu ya watoto, hiyo nafaka juu ya iyal wake na watoto ndiyo a'zamu nafaka inda Allah, ndiyo nafaka iliyo adhimu zaidi mbele ya Allah jalla jalal, na ndiyo aina ya nafaka iliyo bora zaidi mbele ya Allah jalla jalal subhanahu wa ta'ala. الدليل على ذلك حديث مبيل زمتومي صلى الله عليه وسلم. حديث يكوانز رواه مسلم من حديث أبي هريرة. أسيم زمتومي عليه الصلاة والسلام دينار أنفقته
dinari ambayo Muislamu yuwaitoa fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqaba wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun ala ahlik a'zamuha ajran inda Allah alladhi anfaqtahu ala ahlik au kama qala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam tume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii anatutajia dinari aina nne dinari ambayo zote muislamu anazitoa zote ni nafaka na hizi wanazuoni wanaziita wujuh an-nafaka wujuh an-nafaka yani masarif masarifu an-nafaka zile sehemu ambazo muislamu anafaa kutoa unatoa fi sabilillah unatoa dinari nyingine fi raqaba yani katika kumwacha mtumwa huru raqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba raqaba yani al abd au al am fakku al asir wa hivyo dinari anayotoa nyingine muislamu katika kumwacha mtu huru hiyo ni dinari nyingine katika khairat dinari nyingine muislamu aitoa katika khairat tasaddaqta bihi ala miskin dinari ambayo waitoa katika kumpa maskini dinari ya nne ni dinari ambayo aitoa muislamu aina ya nne ni dinari anayotoa muislamu ala ahlik unayotoa kwa ahli yako mkeo na watoto kuwapa riziki kuwasimamia katika mavazi kuwasimamia katika mahitaji yao kuwasimamia katika afya na siha kuwasimamia katika malazi kuwasimamia katika taalimu na masomo na tarbia zote hizi nafakat wajiba samtume sala sallam atubainishia katika hadithi hii kwamba katika hizi dinari aina nne dinari iliyo na ajri adhimu kabisa mbele ya Allah subhana iliyo kubwa zaidi mbele ya Allah azza wa jalla ni ile muislamu anayotoa ala ahlika ile unayotoa juu ya ahli yako hiyo ndio dinari ambayo inatangulia mbele zaidi kabla ya dinari au kat thawabu yake iko juu zaidi mbele ya Allah jalla jalalu kushinda dinari anayotoa muislamu kwa maskini dinari anayotoa muislamu kumwacha mtumwa huru anayotoa muislamu fi sabili hii dinari anayotoa fi ahli ala ahli ndio inautangulia mbele zaidi Allah subhanahu wa ta'ala fiqhi ya hadithi hii wanazuoni wanasema ya kwamba hii hadithi inatupa faida ya kuwa inda tazahumi wujuhi al-infaq panapo simama hali ambayo ndani yake njia za kutoa zimesimama pamoja zinashindana pamoja bimaana yani muislamu anakabiliwa na njia nne za kutoa hapa unahitajika kutoa fi sabilillah hapa unahitajika kutoa kumpa maskini hapa unahitajika kutoa kumwacha mtumwa huru na hapa unahitajika kutoa juu ya familia yako na ulionacho ni kile kile kimoja kidogo peke yake sasa unakitanguliza wapi jawabu amejibu mtume sallallahu alaihi wasallam unakitanguliza kwanza kwa ahli yako kwa maana ya kwamba huwezi kuacha ahli yako katika hali ya udhaifu hali ya umaskini na unyonge kisha wewe wakati huo huo unao uwezo kwenda kusaidia wengine la ndio maana kule hadithi nyingine tutakuja kuisoma katika nukta nyingine ya maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam wabda biman taul na unapoanza katika khairati za kutoa anza na yule ambaye unawajibika kumsimamia kisheria tunarudi katika iyad yauluni fi'lu mudhari yake unaanza na yule unayewajibika katika nafaka pale ndipo unapoanza yani man ahlak unaanza na watu wako zaujatak wa auladak wa walidaik na unakwenda hivyo kisha unakuja kwa jamii ya waislamu wanaokuja wengine hii ni inda tazahumi wujuhi alkhairat na muislamu anacho kile kile wewe una dinari moja peke yake kama dinari ni mbili
Hayo ni mambo mengine sasa. Sasa madamu dinari ni mbili, utaangalia nani mwingine amemtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi sabilillah, utachukua dinari ya pili utapeleka fi sabilillah. Madamu hii imezidi. Lakini awalan tabda biman ta'ul kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Itakuja. Hadithi ya Hakim bin Hizam radiyallahu anhu. Al-yadu al-ulya khayrun min al-yadi sufla wabda biman ta'ul. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nukta hii ya kwamba dinari anayotoa Muislamu kwa ahli yake ndio iliyo na fadhila kubwa zaidi, ndio iliyo na thawabu kubwa zaidi kushinda nyingine, ni hadithi ya Thauban mawla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul, dinari iliyo bora zaidi anayotoa Muislamu. Akaanza kupanga Mtume hii orodha, hii order sequence imepangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikize kwa makini. Asema kwanza, dinarun yunfiquhu ala ayali, dinari iliyo bora zaidi anayotoa Muislamu ni dinari ambayo Muislamu kwanza anaitoa kwa ayali. Yani man ayal, chakucha kutaja mke wake na watoto wake, wa man tajibu alayhi nafaqatuhum, na wale ambao anawajibika Muislamu nafaka yake. Hiyo ndio dinari bora zaidi, number 1 hiyo. Pili, wa dinarun yunfiquhu ala dabatihi fi sabilillah, number 2. Na dinari ambayo Muislamu aitoa juu ya kipando chake ambacho anakitumia fi sabilillah. Nukta nyingine ikhwan ni kwamba annafaqa fi sabilillah laha ajru laha ajru sadaqa, nafaqa anayotoa Muislamu ya lazima fi sabilillah laha ajru sadaqa, mbele Allah subhanahu wa ta'ala inalipwa thawabu ya sadaqa. Hii ni fadhila nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba huku wewe unatoa nafaka ya lazima, mke wako kumsimamia lazima, watoto wako kuwasimamia lazima katika nafaka zao, lakini wakati ule unawasimamia katika nafakat unalipwa thawabu ya vile Muislamu anavyotoa sadaqa. Ni kama ambaye unatoa sadaqa. Angalia fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna ilivyo kunjufu kwa waja wake. Allahumma lakal hamd ala ni'mati al-islam. Angalia ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna ulivyo mkunjufu kwa waja wake. Yani unatekeleza nafaka ya lazima, lakini Allah nakulipa thawabu ya sadaqa. Ushahidi na dalili yake al-hadithu al-muttafaqi alayhi min hadithi Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu. Min hadithi Abi Mas'ud al-Badri, ليس ابن مسعود، أبي مسعود البدري رضي الله عنه، متفق عليه. إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها. مسلم بيندي أنا بتوى كتكمالي نفقة يو يا أهليك أهلي مكة وتوتو نكذلك. ولا أنا واجبيك كواسمامية كتك نفقة. أنا بتوى مسلم كتك نفقة يو يا أهليك يحتسبها. Hali ya kuwa Muislamu yule anataraji katika ile nafaka anayotoa, anataraji thawabu radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana anafanya vile kutekeleza amri ya Allah jalla jalalu, aliyekuamrisha utoe nafaka ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unapotekeleza ile amri, fa anta tamtathilu amra Allah azza wa jalla wa tamtathil amra rasulih sallallahu alaihi wasallam. Unapotekeleza haya mawili, anta muhtasib lil ajr, wewe unataraji thawabu ya Allah subhanahu. Sasa malipo yanakuja, fa huwa lahu sadaqa, ile nafaka aliyotoa Muislamu huwa inarudi katika infaq mudhakkar. Sasa ile infaq aliyotoa Muislamu ni sadaqa kwake. Umetoka nyumbani asubuhi ukaweka nyumbani shilingi 200 matumizi ya mkeo, mwambie haya hii shilingi 200 ndio uwezo wangu mimi leo nimepata, shika hizi, angalia na hizi senti shilingi 500, haya shika mama shilingi 500 hizi, wewe na watoto tutaangalia. Sio umetoa nafaka ya wajibu, ile 500 imeingia katika mizani yako ya yaumul qiyama kwamba umetoa sadaqa.
Unaona ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama fadhila ya Allah azza wa jalla. Wallahu yamunnu ala ibadihi. Wallahu dhu fadlin ala ibadihi. Wallahu dhu karamin azim ala ibadihi. Allah ni mwingi wa ukarimu juu ya waja wake subhanahu wa ta'ala. Yaani huku anakuambia utekeleze amri ya nafaka, kisha huku upande mwingine anakulipa thawabu yake ya sadaqa. Fadlullah subhanahu wa ta'ala, Allahumma lakal hamd. Kwa hivyo hii ni nukta nyingine muhimu sana. Na nukta hii kusudio lake ni kumuhimiza Muislamu. Unapewa tahfiz, motivation utoe katika nafaka. Kando ya kwamba ni wajibu, ujue kwamba hiyo kadhalika ni sadaqa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa waqi'un inda Allahi azza wa jal, mawqi'a as-sadaqa. Unachokitoa katika nafaka mbele ya Allah azza wa jalla, hiyo ni sadaqa. Mzazi wako umesimamia katika mahitaji yake, katika chakula, katika mahitaji yake ya mavazi na kadhalika, na afya na kadhalika na kadhalika, katika ule uwezo aliokupa Allah azza wa jalla, hiyo mbele ya Allah azza wa jalla sadaqa umetoa. Ala walidayk, usingoje kuwafanyia wazazi wako sadaqa baada ya kufa ukaanza kuuliza yani wafanyia sadaqa gani. Tabda bis sadaqa alaihim au alaihima min al-an, wakiwa hai unaanza kuwatolea sadaqa. Mtu atakuuliza kaifa dhalik, bil infaqi alaihim, bil infaq alayh tatasaddaq, anna hadhihi taqa inda Allah azza wa jalla mawqi' asa. Kadhalika azawja, kadhalika alawlad, watoto. Hii nukta nyingine muhimu sana. Nukta ya mwisho kumalizia ni nukta ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith ametupa nukta hii ya kwamba mwenye kutoa nafaka juu ya ahli yake, basi mtu huyu anakuwa ni miongoni mwa watu walio na al-yadul ulia, watu walio na mkono wa juu, ambao watu hao walio na mkono wa juu ndio watu walio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi wa maneno haya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Bukhari min hadithi Hakim bin Hizam radiyallahu anhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اليد العليا خير من اليد السفلى. مكونه اليو جو ني بورا مبليا الله سبحانه وتعالى كليكو مكونه اليو چيني. مكونه اليو جو ني بورا مبليا الله سبحانه وتعالى كليكو مكونه اليو چيني. هي لغة يا بلاغة نبلاغة هي ماناكي ni kwamba mkono unaotoa, mkono ulio juu ni mkono unaotoa, mkono ulio chini ni mkono unaopokea. Waliosoma lugha ya Kiarabu, ilmu al-balagha, kuna ilmu tatu ndani, kuna fani tatu: fani ya al-bayan, fani ya al-maani na fani ya al-badi'. Hii lugha aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam inaingia katika fani ipi ya balagha? Mkono ulio juu bora kuliko mkono ulio chini. Ulama wanatuambia mikono katika Uislamu ni mitatu kupitia kwa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-ayadi thalatha. Al-ayadi thalatha. Wengine wamefikisha paka arba. Ayadi arba. Lakini tutosheke na mitatu inatosha. Mkono wa kwanza al-yadu al-mu'ti. Ni mkono wa anayetoa. وهذه هي اليد العليا. نهو ndio mkono ulio juu. Huu ni mkono wa kwanza. Aliyadu thania, yadu asail, ni mkono wa yule aombaye, anayeomba. Kila anakokwenda yuaomba, anakokwenda yuaomba. Wa hadhihi yadun sufla, na huu ni mkono uko chini. Mkono wa muombaji, mwenye kuomba, ni mkono ambao uko chini. Mkono wa tatu ni mkono wa yule ambaye yataafaf la yasalu nas. Yeye ni muhtaji lakini haombi. Muhtaji lakini haombi.
tumekwisha kubainisha kule nyuma katika vikao kadha kule nyuma kwamba kuna masakini aina mbili, kuna wahitaji aina mbili, tumekwisha kuambia kuna muhitaji ambaye yuaomba wazi wazi na kuna muhitaji ambaye haombi kupitia kwa mtume, maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhitaji wa uhakika na wa dhati wa kikweli ni yule ambaye haombi, kwa ushahidi ambao tumeueleza wakati ule. Hakuna sasa hivi sababu ya wakati hatuwezi kurudia maneno haya tena. Sasa alhasili, mkono wa tatu ni mkono wa yule ambaye ni muhitaji, lakinahu yataaffaf la yasalu an-nasa ilhafan, haombi. In u'tiya fabiha, kipata mtu akamsaidia akampa katika mahitaji yake, alhamdulillah. Lakin an yatlub, ende kwa huyu, ende kwa huyu, ende kwa huyu, ah, nipe, nipe, nisaidie, nipe, akatengeza chama sacha kuomba. Ule wa kwanza uluwan hisiyan wa ma'nawiyya, ule wa kwanza unaotoa ni mkono ulio juu kimaana na mkono ulio juu kihisi, maana uko juu kikweli unatoa, ule uliko chini unapokea. Huu mkono wa mwisho ni mkono ambao ulia uluwan ma'nawiyan, ule mwingine wa katikati ni mkono ambao yadun sufla, lianaha yadun saila, ni mkono wa kuomba. Hii ni kwa ufahamu wa wale wanazuoni ambao wametuambia al-ayadi thalatha, wengine wakafikisha mikono hii paka minne, kama vile al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi katika Fathul Bari fi kitabi zaka, pia alieleza maneno haya, lakini yeye mikono akaifikisha paka minne. Akasema wal yadu rabi'a, na mkono wa nne ni yadul akhidhi bighairi su'al, ni mkono wa chukwai bila kuuliza, bila kuomba. Kwa hivyo kwake mikono minne. Mkono wa nne sasa ni mkono wa yule ambaye achukua bila kuuliza. Wa pili ni aomba ndio apewe. Wa nne ni mkono wa ambaye achukua bila kuomba. Na huo mkono kadhalika inda ulama ni yadun sufla. Kwa hivyo mikono miwili sufla, mikono miwili ulia bila Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume SAW atuambia katika hadithi hii, al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla wabda biman ta'ul, ni bora kuliko mkono ulio chini, na anza na yule ambaye unayemsimamia katika nafaka kama tulivyotaja. Wa khairu sadaqa ma kana an dhahri ghinan, na sadaqa iliyo bora zaidi ni sadaqa anayotoa Muislamu baada ya kuwa yeye mwenyewe ashajitosheleza. Yani wewe mwenyewe Muislamu una mahitaji yako nyumbani, unahitajia chakula, unahitajia mavazi wewe na ahli yako na watoto wako. Sasa baada ya kwamba haya umeyakwisha kuyatekeleza ya nyumbani, ukakisha kwamba watoto wako hawana njaa, watoto wako hawakubaki bila nguo wala bila taalimu, sasa kilichozidi an dhahri ghinan, kilichozidi ndio wakitoa sadaka. Hii ndio sadaka iliyo bora bila Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana, maneno haya kimaana yameshikana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale aliyomwambia Sa'ad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, innaka intadhar warathataka aghnia khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuacha ahli yako na watoto wako wakiwa katika hali ya kuwa wamejitosheleza ni bora kuliko kuacha wakiwa wanaomba omba. Wewe ushaondoka duniani, watoto wako wambaki maskini waomba, na wewe ulikuwa una mali yote ukaitoa wasia sadaqa, watoto wako wakawa hawana kitu. Mtume akamwambia usifanye hivyo, waachie watoto wako kiwango cha mali ambacho kitawatosheleza, kesho wewe ukishaondoka duniani hawatabaki wakawa wanahangaika wanaomba omba watu. Ndio hapa Mtume katika hadithi hii anasema wa khairu sadaqa ma kana an dhahri ghinan, na sadaqa iliyo bora ni sadaqa inayotolewa baada ya kuwa wewe mwenyewe ushajitosheleza wewe na watoto wako katika mahitaji yako. Sasa yale yaliyozidi toa katika sadaqa, usichukue kwenda kuweka kwenye hisabu na katika mabenki na wapi, ikawa zinarundikana unaziangalia zinaongezeka zinaongezeka, huku wasikia raha zinazidi. Ma tatasaddaq fi sabilillah, ma tunfiq fi sabilillah, wa rubbama la tuzakki, hata uende ikawa zaka yenyewe pia uito, wal iyadha billah. Lakini almu'min ambaye yathiqu bi maw'udillahi azza wa jalla, muislamu aliye na thiqa na yaqin
juu ya ahadi ya Allah azza wa jalla yawm al-qiyama, juu ya ajri ya sadaqat, hatakuwa akiangalia hisabu zake zinazidi katika akaunti. Huyo atakuwa yale aliyomo katika akaunti anazitoa fi sabilillah. Maadamu hizi zimezidi, tumia hapa, peleka hapa, wanahitaji hapa, kuna maskini hapa, kuna fi sabilillah hapa, kuna kadhaa hapa, kuna kadhaa, wal hajat ma tantahi. Uwezi kufika pale ukasema sasa hivi waislamu wamejitosheleza, hakuna anayehitajia tena. Al haja qaima, haja bado iko na watu bado wanahitaji. Waman yastafif madha yu'ifahu Allah, waman yastaghni yughnihi Allah. Na yule mwenye kutafuta ifa Allah tampa ifa, na mwenye kutafuta kujitosheleza Allah tampa kutosheleza. Na hii hadithi kipande hiki cha mwisho tumewahi kukizungumza wakati wa nyuma katika Riyadhus Salihin. Alhasil ikhwan, haya au hizi ndizo nukta ambazo zimejitokeza kutokana na zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nukta ya mwisho kabisa kumalizia ni kwamba aliye anayetoa katika nafaka ala ahlihi ala iyali juu ya mkewe na watoto wake, mauudun bil ikhlaf fi mali, ameahidiwa yule mwenye kutoa katika ahli yake, ameahidiwa kitu kinachoitwa ikhlaf, yani ameahidiwa mbadala, kwamba ukitoa kwa ajili ya ahli yako na kwa ajili ya watu wako na watoto wako, iyal ni mke na watoto, waman tajibu alayhim an-nafaqa aidan, tukaongeza walidai, haula man tajibu alayka an-nafaqa min al-iyal min al-ahl, wakiwa wazee wako washaondoka duniani, umebaki na mke na watoto, tajib alayka an-nafaqa. Sasa hawa ukitoa kwa ajili ya kuwasimamia katika mahitaji yao, Allah subhanahu wa ta'ala yukhlifuk fi malik, Allah azza wa jalla kile ulichotoa katika mali anakupa badili yake. Ushahidi wake ameutaja Imam Nawawi katika Riyadhus Salihin, miongoni mwa zile aya za Qur'ani. Akasema Imam Nawawi miongoni mwa aya akataja, wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote kile mnachokitoa Allah subhanahu wa ta'ala anakiekea badala yake. Umetoa kwa ajili ya ahli yako na watoto wako, umetoa mwezi huu shilingi 10,000, 15, 20 kwa ajili ya watoto wako, Allah azza wa jalla anakuwekea badala yake ile 15,000, ina badala yake Allah anakuwekea. Siku na wewe ukija ukihitajia umebanika, Allah anakuletea badala yake ya ile ambayo umetoa, ndio hii hapa badala yake. Akutupi hivi hivi, Allah anasimama na wewe subhana. Na hii ni ahadi yake ametoa. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlif. Kwa hivyo hii aya inaingia kadhalika hata fi nafaqatil wajiba, hata katika nafaka za wajibu. Ukiulizwa ma wajhu istidlal, ma wajhu dalala min hadhihi al-aya, utajibu wajhu dalala min hadhihi al-aya anna ma nafia ja'at hadhihi al-ma an-nafia fi siyaqi an-nakira. Hi ma nafia wa ma anfaqtum min ma nafia imekuja katika siyaqi ya nakira. Nakira ni shay. Wama anfaqtum min shay'in, shay'in nakira. Wanazuoni wa usuli wanasema wan nafyu wa wan nakiratu idha ja'at fi siyaqi an-nafi fahiya tufidu al-umum. Na nakira inapokuja katika siyaqi ya nafi, hiyo inajulisha kwamba hilo jambo linalozungumzwa linaingia katika kila sehemu, kila kitu, halihusu jambo moja tu peke yake. Kwa hivyo nafaka hapa sio nafaka fi sabilillah peke yake katika sadaqat, la, inaingia kadhalika an-nafaqat al-wajiba. Wa dalilu ala dhalika anna shay nakira ja'at fi siyaqi an-nafi wa idha ja'at nakira fi siyaqi nafi tufidu al-umum. Huo ndio ushahidi wake, na si hiyo peke yake, bali tuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, asema ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa wa malakani yanzilani, hamna siku yoyote ile ambayo wanadamu wanapambazukiwa asubuhi isipokuwa siku hiyo asubuhi yake panashuka malaika wawili, panashuka malaika wawili, fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao kati ya wale wawili malaika aseme Allahumma, anaomba dua, asema Allahumma a'ti munfiqan khalafan,
ewe Allah ya Rabb, mpe yule atoae khalafan badala yake. Kila atoae katika njia yoyote ile anayotoa, iwe nafaka wajiba, iwe nafaka nafila, basi mpe badala yake. Hii ni dua anaomba malaika. Malaika miongoni mwa malaika wale wawili wanaoshuka wa Allah subhanahu wa ta'ala kila asubuhi. Allahumma a'ti munfiqan khalafan, na mwingine waomba kinyume chake, asema Allahumma a'ti mumsikan talafan, ewe Allah, na yule bakhili mwenye kuzuia mpe talaf, mpe uharibifu. Wanazuoni wa shurahu alhadithi na fiqhi na sharia kwa jumla wakatafsiri hili tamko la talafi katika ibara hii kwa maana mbili. Maana ya kwanza, mpe uharibifu katika mali, iwe mali yake haina baraka, au uharibifu katika mali, iwe mali haina kuendelea. Wewe unaendelea na biashara, unaona biashara haiendelei, kila ukifungua biashara haiendi, imekwama kwa sababu utoi hata nafaka wajiba pia. Kwa hivyo umeombewa dua ya kuapiza na malaika amekuombea, na duaul malaika yas'ad ila samaa, inakwenda mbinguni moja kwa moja, hiyo haina kizuizi. Hiyo ni dua imeombwa na malaika kwa Allah subhanahu. A'ti mumsikan, mpe yule anayezuia ambaye atoi talafan, uharibifu. Mwingine wanasema wanazuoni talaf ma'nawi, na talafun ma'nawi ni uharibifu wa moyo. Iwe ile mali sasa ambayo wewe umeizuia utoi, ile mali inakutawala moyo, inakutawala roho, inakutawala akili na maisha yako yote, inakupelekea mpaka mwisho ikawa hujui taa nini. Mna cha sala, hamna cha kwenda msikitini, hamna cha ibada, hamna chochote. Wewe unahesabu mali, unaabudu mali, umekuwa rabbu ad-dirham wa rabbu ad-dinar. Afwan, umekuwa abdu dirham wa abdu ad-dinar, umekuwa mja wa dinar na mja wa dirham, abd mtumwa wa dirham. Ile dirham ndio inakupeleka na dinar. Hadha talaf ma'na, moyo usharibika. Ma tadri aina ta'at, ujui ta'at kwa nasikia Allahu akbar Allahu akbar, uendelee na biashara zako, amna sala. Unasikia khairat pale panahitajika, hata una habari wala utaki kusikia. Mumsik anaombewa dua ya kuapiza, na mwenye kutoa anaombewa dua ya baraka, dua ya khairi, dua ya ikhlaf, kwamba kile unachokitoa Allah azza wa jalla, yule aliyetoa mpe badala yake. Umetoa nyumbani leo asubuhi shilingi 500, ya Rabbi, mpe huyu ametoa 500 kwa mkewe na watoto wake, mpe khalaf badala yake 500. Ukenda kazini ukule 500 ukapata na 500 nyingine juu yake. Yaweza kuwa ni leo, yaweza kuwa ni kesho na siku nyingine yote. Dua ahadi ametoa Allah subhanahu wa ta'ala. Najua mna maswali kadhaa yanatokana na mada hii, lakini wakati umekwisha. Inshallah ta'ala tukija katika darasa ijayo, mlango unaokuja ni mlango si mrefu sana, babul infaq min aljayid wa tayyib, mlango wa kutoa katika mambo mazuri na kile kilicho kizuri. Tutaeleza mlango huko ufupi inshallah, dakika chache, alafu tu inshallah taala tutafungua kidogo uwanja wa maswali. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Fina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ahsante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.